ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2025 sheria 17 chini ya mavule. So leo anapiga uzi ugenini, uzi mweupe, pamba safi kweli kweli, wanakwenda kuna kwenda kushuka jasho na damu kusaka alama tatu, lakini wenyeji kwa faida ya wachezaji, mashabiki na wote wanaohusika. Lakini Jonathan McKinstry, kikosalama mkubwa ndani ya taifa la Kenya, wakaamua ni haja kuweza kutengeneza si kazi na pungu, lakini itakuwa ni furaha kwa Gor Mahia ambao kidogo makali yanapunguzwa. Sharif Musa anagirisha uzuri, Sharif cheza kwake Austin, anakabwa Austin, mape Sharif Musa sajili mpya, aligeresha uzuri, akamtizama alipo Austin, wakajaribu kuokoa lakini wapi. Patrick Matasi anatumia vizuri macho aliyopewa na Mungu kuangalia tu mpira ukizama nyavuni, ule unaingia. Mpira mzuri wake Sharif Musa, baada kumgeuza tu kama chapati Baraka Idage. Kogalo circle ni yule yule, na itakuwa amemsoma David Owino. Alvin Mangeni anamtoka kwanza uzuri, anamtafuta pembeni nafasi kucheza David Okos. Kogalo, pasi nzuri yake Alvin Mangeni peke yake na goalkeeper, ana kwa uso na goalkeeper David Odia. Muguna Mugambi aubabatiza ukuta tu, cheche Cheche, baada tu mpira ule kutolewa pale na Kennedy Onyango Vidic, akachilia fataki ya mbali, lakini alikuwa macho kabisa kipa Kevin Omondi na kuokoa shuti lake. Chebeki mshambuliaji Kevin Omondi alupanch tu mlinda mlango, lakini ndio uzuri wake Alvin Mangeni akamwandalia tamu kolea ile, lakini kipa yupo. Shambulio nzuri walisinzia ala unafa sasa di Benson Ochengo mala napiga kupiga liba uzuri. Benson Ochengo mala wa kushika mpira na mkono mmoja, shika mguu uzuri alimpigia pale alipokuwa haamini anachokiwa na Matasi. Mala anakula nini huyo? Na mimi pia likale, sio kwa nguvu hizo. Alvin Mangeni balikuwa hayo kwa faida, nafasi kwa pembeni kwake David Okosa, kaileta ndani kabisa huko. Simiti amemfuata Samuel Onyango, akamsahau Kenneth Muguna Mugambi, akasiona nyavu zilipo, akasema talk is cheap. Sema sana domo ni nyumba maneno, kama sisi ni wazee na mikongojo yetu bado tunaweza shughuli. Kenneth Muguna Mugambi sasa amtafuta Tito Okelo, agirisha Tito. Oh! Aliuta kuvaa sare kijani, leo hii wanaitupilia mbali. Aligeuka na kuangalia pale alipo Kevin Omondi, amejaribu kuruka lakini wapi, amepiga kwenye msono kule kule alipopiga Kenneth Muguna Mugambi. Kama najua hapa ndipo pazuri, hapa ndio pana utamu, hapa ndio kwenye kila kitu, hakuna kulaumiwa, lakini wakusifiwa ni Tito Okelo Odong. Kazi nzuri ameifanya Kenneth Muguna Mugambi baada kuiba mpira kutoka kwake Lawrence Juma, aka drive uzuri tu na kumwandelea pasi pale pale tu Tito Kelo. Ni cha Gor Mahia kimelemewa na kiungo cha Kenya Police. Unaona kusema Charles Onyango, Francis Kato Nyambura kwake Tito Okelo do! Walipoteza wenyewe Francis Kato Nyambura, wale wale waliovaa kijani wanakuja kuwasulubisha wenzao, wale wale waliokuzwa ndani ya serikali. Wanasema sasa ni serikali wala sio serikali. Tito Okelo Odong lile nane anaandikisha msimu huu, lakini ni kijiko chake Francis Kata cha Nyambura, mguu wake wa dhahabu ambao umemwandalia pasi halua. Tito Okelo Odong anaulizwa, unakubali kumchukua kwa mahari mliokubaliana? Mashabiki waliopo Mombasa Road wanasema hii ni Kogalo kweli, walisema wafungibu zao. Tito Okelo Odong taka kusuka kwenye msongamano, akakumbuka
wanasema leo askari wote wanapewa leave, wanakula allowance tu, lakini ni furaha ribo ribo.